ya kata ya Bogeka. Langu mimi ningependa kumuambia Mheshimiwa Osoro ya kwamba tangu Kenya jinyakulie uhuru tumekuwa na viranja wengi wenye wako wanajulikana hata nyadhifa zao. Lakini sasa hivi ambapo imefika mtu wetu mmoja amepewa nyadhifa ya kuwa kiranja wa walio wengi katika bunge letu la kitaifa, lakini anatumika mamlaka yake vibaya. Nasi kama jamii ya Wakisii hatutakubali kamwe. Vijana wetu wengi wameteseka kwa mikono yake. Uchochezi wake wacha wachane nao na heshimu viongozi ambao wamechaguliwa katika nyadhifa mbalimbali. Tukirudi pande mwingine, Mheshimiwa Osoro awache kucheza ndumi la kawili na maisha ya binadamu. Wacha asiwe mtu muadidina ambaye hataki mabadiliko katika kaunti yetu. Tulifanya uchaguzi tukamaliza. Sasa kuna viongozi ambao wamechaguliwa ambao wanahitaji wapewe heshima, waweze kufanya ushirikiano ili tuweze kupata maendeleo katika kaunti yetu ya Kisii. Mimi nataka pia kumpea onyo Mheshimiwa Osoro. Wale vijana wa bodaboda ambao ameweka kwa mfuko yake, anatembea nao, anachochea wachache ili hao vijana waende walete furuga katika kaunti yetu ya Kisii, ikome mara moja. Naye katibu wetu wa wizara ya ulinzi wa ndani, tafadhali wacha kulala kazini, wacha kusembea kazini. Amuka. Kuna tatizo kule Kisii ambayo inachangiwa na mmoja wenu. Wakati wa siasa ulikwisha, Mheshimiwa Ruto ndio rais, analinda nchi yetu. Wewe Osoro ni nani unakuja kuchochea vijana? Sisi tumekuwa watulivu kwa muda mrefu. Tunampa waziri wa ulinzi masaa 24. Asipotupa ripoti kamili, basi hatuna budi ila tunajua sheria jinsi ya kufanya maneno yetu. Asante sana.